أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغم وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى صلى عليك الله يا أبا القاسم صلى عليك الله يا رسول الله يا ليتنا كنا معك يا ليتنا كنا نهتدي بهداك فنفوز والله فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون آمنا بالله صدق الله العلي العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم بن ما ننشني مزين سبحانه وتعالى avelechi au binadamu dini ya usilamu maana ntini mwezi ngwa avelechi ya usilamu wakataru mba avelechi ya dunia nvan ajali ya naizumbe azumba pia mba azifanya waruma watu wasu wanadamu Mana tina reveleshe tena dini. Mingun mantongo muhimu ya lazimu manadamu azijue. Doka ba mtu arumba. Kwa hiyo urvenza. Asirvenza liana khairi. Arriva kulashi liwa mbarna haja na usho ili raashfete dunia nvan.
kabla huka ambari mrege kamwa venze rampare ambari kaliara. Bevo ajua. Amba vanarvele ya dunia. Vantuongo nyengizilu amba kwa amba kartu shinra razielewa raelewa na zkhairi za tuvahanu zilio harmazo. Atampaka waede arenzeleze aranyese nzia ya maslaha yatu yede vanu mkia ambarveleshe ya mitume na baadhu ya mitume wavolwa nazio zaka mabarua ya ubinadamu. Basi maana ni mwezi wa arveleshe Uislamu. Jawabu moja. Arveleshe Uislamu ujo ustawidze maisha yetu. Arveleshe Uislamu ujo rengeleze maisha yetu. Amba kula tongeelekea na maisha yetu. Mwezi wa arveleshe az kanun na az adabu. Ata hawika ambarizi dunge ile pare maisha yatu ya stawi ya rengele. Kula mana damaja wa dunia nwen. Weye ulambio maisha yahi ya rengele ye. Na kula isarbi wantongo amba wa ilambio wifanya wipara maisha yahu ya to stawi. Basi manadamu wa ilambio azungu hentongo iyo. Basi ntongo zirengele zao maisha yahu manadamu nyengi. Wahukamba ulombio, usome, usike mjinga, yu eto rengelezia maisha ya. Wahulambio ufanye hazi, upare mali, uanshfete, yu eto rengelezia maisha ya. Wahulambio kena adabu njema, uke mtu mwema, wanadamu wa mohurongoa, wahurongo hawema, yu eto rengelezia maisha ya. Be. Mengon matongo muhimu harma ya maisha ya umanadamu. Mengon matongo muhimu harma uhayatu wa umanadamu. Sawa umanadamu mtu baba, umanadamu mtu mshe. Mengon matongo zistawi za umaisha ya hi wakatika o zistawi harma uhayatu wa hi. Di wakatika umanadamu wa aindangi ya harmanrolo na inrolo ya histawi irengele amba ya njema. Mingu matu mwuzi rengele jomeshe ya umana dam dunia nvani. Doka baki harmanrolo njema. Na ikinyumi ya wavo kwelu. Na mingu matu mwuzi menyaomeshe ya umana dam. Amba maisha ya ikayastawi walaka akamema. Di mwana damwe huka amba asike harmanrolo. Awake harmanrolo benrolo mbovu. Yo menya maisha ya. Jeni mwakukia. Mba mwana dami ya kuka amba anai mali ya deni. Manana ufalume wa deni. Anana ustaarabu de uvi. Anana isheo de shivi. Yanjeli mwakona manadamu. Ana ufalume, ana mali. Ana zina, ajilwa nao. Bini ikaujo umpara amba harmanrolo, benrolo yae kaisi njema. Basi maisha yayo pia yayo kaya kamema. Malia hiyo pia kashuru mba maisha mema. Ta ufalmu wa hali wena ukoshuru mba maisha mema. Zina la hali wena alo. Shehusha heto zweka mba anashwa mbele za wanadamu. Bine ikaja mba sanshi na mtumshi. Kawasi anshi hama habba na urehema. Biwaja sanshi maisha mazito. Basi malia hiyo na kula shmili kwa kashkata na maana. Wene yangu ndrolo ntongo muhimu. Be wakati de uwo ntongo khatwari. Muhimu wa hukamba wende mbio ngie harmandrolo. Be ilazimu ujua mba ntongo tido hukamba
ungia harmanrolo. Nchongo tide hukamba ufungia unamtumshe. Na wawe mtumshe ufungia unamtume. Indubavu de hukamba nrolo ya hoyo ya jeje. Fede indubavu. Mtuitu kamba nrolo ya histawi wallahi ladhim. Jilu wakompara hukamba asashta ufkara. Bile hikajamba asashi na mnyawe. Wasparana. Wastahiana, watukuzana, wajua maana ntinu wale odzewa, basi tofukara uo wawudala. Obitali, vuiluamba mwezi nguwervenza, wervenza ilia na khairi. Kaka na abudwika amba joru kokote, arsomese, arenzeleze, aranyese, inzie ilu amba deru tue dungo utarpare nrolo njema. Maisha ya nrolo wa ninyangu. Yeye maisha muhimu. Babu kaka na abudika amba tei Qur'an. Shiyosha mwezi ngwarvele shia suwa nadam. Nishla guwe maisha ya. Haivu ilu amba maisha muhimu. Kaka na abudika amba mtume Muhammad. Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ali. Na mwezi ngwarveleha amba waide rahmatan lil alamin. Aje ajur somese kula zilio na khairi na wasi. Kaka na abuduika mamtume ake na shuguli na maisha ya nrolo. Yode imana ilo mbakoma turongoa. Ambar tufanya baadhi za darsi zele kiana na maisha ayo. Ile pare wa ukawangi ya harmaz nrolo. Wajue nrolo njema. Na wawali okamwe harmaz nrolo amba nrolo zao kazi spete. Walaombi okamwa venze wajirekbeshe. Ulawana zorto zirongo ovan. Na wawali otaharmwa wema. Wafanyene jitadi warengele zaidi zaidi zinrolo zao. Maana zinrolo zaikanjema babu na maisha yao ya tozidi wema kamwa venze bi idhni lehtali. Basi leo nrolo za wanadam za kaltembil. Vandrolo njema, vandrolo mbovu. Vandrolo wa nshuwa harma nrolo njema wazihimidia na wazishukuria. Vandrolo wa nshuwa harma uzito. Balva taaloma kwa mbao enda wa hijutamba na kolola nrenrenu. Vandrolo mama arongwa na kukubali nlolo wa maana nchini. Wakati kwa mwanadamu harma nrolo nzito. Yo menya maisha. Yo de imana za paruhana hukamba mtume Muhammad. Watu Rabbi wa salamuhu alayhi wa ali. Baadhi zaaka takonyo ngu imionia ya hummi ya Mungu. Ayirongu amba Allahumma inni a'udhu bika min imraatin tushayibuni kabla almashib. Ba ayu malangu mwezingu, wode mtume Muhammad. Mwezingu nsuhumia. Unpuka mani semini mraati na mtumshe amba tushayibu ni kabla almashib. Ato janshushe vi, rasa wakatoshuka vika waja. Mana zokwe. Mtu babanshu na mtumshe wapewe lugatu wakati. Na mtumshanshu na mtume wapewe lugatu wakati. Idhan maisha anrolo muhimu. Mara nyingi wamuka na herongwamba malago leo ya anadami ya kaltembil. Ba malago amba umenya hilawa mwenze taasisha dagon. Bweniwe una mauri. Malaikantukufu di ala winguni ya vinga zikhairi zijao dagoni. Bi, vana malagu ilo makwamba mwenye hila mwenze ataja singi ya dagoni. Mbenwe una morde Israelu tso da ala wingunajo mrengo ero.
Malagia yoma iliyava. Vantu ilombo kwamba walodzewa, na imana alodzewa dokamba, wendo wajivizane wakefete, be, utu para antu amba, badali ya ufanyia na zinjema, wendo para daraja amba wasifanyia na dezimbovu. Malagwe ya wawo. Bavu nartere leo mbio rijuwa ukamba, vani rtofanya jeje, kamgwa avenze, malagwe androlo ya tu ya kefete. Wasra lola, madar lola, derto shindar saidio wana watu, wawoka walola watokia, wadunge zuzilomba kwamba, deza usilamaru siya, be wakati de wawo, ronti piyerna haja, tawasralo la radza randi saupara na wajuhu wasuhujua mbantongo zirengele zonrolo ntini basu usilamu usu ya ntini atadago la maisilamu ulike jema wananyangu vantongo zilomba kwamba usilamu wazusu ya rasalfu nrola nrolo kalafanywa baada vavo Usilamu ujo usu ya ntongo baada wantu wafanya lfundro landrolo wajawanshova moja. Baada vavo, usilamu ujo usu ya ntongo nahika sukuvaja vatangi wanahila vantongo zilomba kwamba usilamu azusu ya. Na mtuitu kamba ajadungu za usilamu wananyangwa zirongo wa basi mtu wa maisha ya tostawi. Na mtuitu kamba zifungu wakasi staha, ajona amba haya nakila torumiade ya akili ya hitu, bekata dunga zinasia za mtume Muhammad, basil dagolae kaltostaw. Wama atakumu rasul, fakhudhu, wama nahakum anhu, fantahu. Zuzi lomba kwamba mtume ajamba nizo mwezingu darambyo, na muzirenge mihono mili, na zo ambal zanzo, na muzilishe mkembali nazo. Basi haru mainrolo usilamu urusi ya nti. Tungi handa ilomba kwamba usilamu, da ayusu ya rasai nrolo kafanywa. Da uka mbavani wahulola yu ntongo njema. Bindu bavu ilu amba njema zaidi zaidi. Da uka amba usendomlo la deni. Owe mwana wangu. Wa umana nyamtumshe. Wa hukamba ulolo hiyo ntongo nzuzuri. Bindu bavu zaidi zaidi na hukamba. Ulolo anadeni. Basi ntungi handa usilama usia. Hamtate rangi ya armandolo. Usilama usimambia. Sahua fete. Usedetu. Yahanda de utahua. Wafete matuyo ya ubwena amakio uvulishie wangalie mana ntini mtu mshua hunu asijuka de msharikina wa uhayatwa ajuka de umanzani wa uharuma maisha ajuka de nguzo ya ldagola ajuka de umama wa wana aho itenuti mtu ya lazimika amba Wendi haraka haraka tu. Chahua. Na haruma huvande wa utahua yu tausilamu na urambi amba mtu mtahua deni. Haruma hadith mashuhur. Mtu mara ngwamba tunkahu lmaratu li arbaan. Limaliha. Wali jamaliha. Wali nasabiha. Wali diniha. Amba mtu mshe wayo ololwa hantongo nne limali ya wa mtu mshe iloba kwamba mtu baba wa imtsa huwa maana wa tajira na mali ama na ule baha mundu ya dago baha ina nafasi au wa imana ana nafasi arithi Ana magari, ana maduka, ana uparamaa mwenye. Ajambia, basi wautitoka na tambube. Mwana na mta huweka mdwe ulali wanazina fasi wautivunguza taabu. Mwana mtu amba yeta huwa mtu mshabaje anamali.
Katum tumaro ngwamba vanamtumshe wayo ololo alijamali ha wayo ololo hauzurwahe mtu baba uwe mtahua maana wayo fulera maana wayo mzuri basi mtu mama mba weta hulo mba jewe mzuri de maana lolo yo sababu mengono masababu Ketum tumaro nguwa mabana mtumshi Weyo utahulwa linasabiha Lihai nasabia Ah Blala harma dago dubavu Dago lama kabaila Ah ule mwana sharifu Walede makabaila wa umuji Ala wa umuji katha na ikata neti mlola hangu ushosheo We mta huwa mtu mshamba de hentin? De nasabaya. De lzina la. Katuwa mtu maro nguwamba, vana mtu mshe ili wamba wayo ololwa, lidini ha. Wayo ololwa de haidini ya. Yani wayo ololwa, haza adabu zahe, na imani yahe, na utawa he na Mungu. Basi vamtuwa lolo haimali, vamtuwa lolo hauzuri, vamtuwa lolo haina saba, vanamtumsha lolo hao, haidini. Hei mtume artahuli ya do. Arongwa mba fadhfar bidhati din, taribati ya daka. Harma wantu wabavo, Mtuma aja ambia umanadamu mtu baba morhala umambia umtu mshewa jao. Wakati ito kwa aja stahudziwa. Mtuma aja rongwa amba la wambia upare dhati din. Upare de mtu mshi alio na dini vavo de wapara. Wipara mtu mshi alio na dini vavo de wapara. Vamtoto jiso basi usilem kuskubali mali kuskubali uzuri kuskubali nasaba la usilem kusomya mostahwe mali maana ndini na mali yetu saidia maisha na usilem kusomya mostahwe uzuri maana ndini na uzuri wote saidia maisha yanrolo yanyu wala kusomya mba ustahwe nasaba nasaba hiyo na usaidia taharma amalezi ya wana Bintu nye mtu mahambi oyo Aswami yaba usikizembeli imali Usikizembeli uzuri Usikizembeli inasabu Dekizembeli dentini Deidini Weipara idini hala ambio babo uzunguhe imali Uzunguhe uzuri uzunguhe inasabu Unenyangu uzuru uore ngeleza Walaka umenye Dharma hadithi Sipara hukamba Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa hilawata manadam Aja muambia amba arumija Mtume ako muambia amba halu umono hal nadharta ilaiha Moralu za hijiri umoja mengonu mawana wa ansar Aja muambia mtume Baya Rasulallah tenetu rumija mwana mtume shemina al ansar Mtume amjit hal nadharta ilaiha halu endeta umono Umono fetu umono surahe umjua Manuela mwambia mbala. Katumtuma mwambia idhabu wandhur ilaiha. Fa innahu ahra an yuaddama bainakuma. Basi ndata umone. Ndata umone umjue. Wayo mwunda umkuti. Sura ya entini. Wayo mwudu wa umweu. Jide mana mba mafukahau. Wajuzisha hukamba mtu ilomba kwa mba. Utendwa mlole, ijuzu tajelu usidzama na umone, tajelu usenda tawone, tazinyele. Wakati ito kaunia yaho na ikakwelu utahorelele, umlole. Na yere intongo hilo mba kwamba baada watahua ustahanayo. Na kwa indita utahua, tungi ya vilu utahonaido kamba wende taumjue mnyawe. Wanenyangu ntongo ya fiansa ile ya vavo harma usilamu. Khutbatin nisa.
harmosla mpyo yaba. Ni falsafa ya fiancai de hujilia na hiyo kabla hukaamba mjo mtanganyihe uislamu soma maendra umjue mnyao ukietali jilahe jilahe goria utsaya wemli bwawa umtiti uislamu kawabalze ntongoye wananyango zamaza viraho wasukia baba tu viraho arriva wakati mtu akolodziwa na mtu ambata humona kaporomona de skwila fungiwa de mara handa kondo muna yetido uislamu tido warongo hal Mtume tu wako mwambia enda ata enda mwono undhur ilahi enda enda mwone. Manati, mani yuri ito mjali wa mwona mnyao, umuahu mkubali, yuri ito mjali wa mjo mkeva moja. Idhan fiancé ile kabali juwa be, fiancé ya shusila mtile fiancé za leo, amba mtu kwa fungi ya rumru, midza ujo mrenge bwenu lao, partiel gari utembe na waye mke, la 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 la, yotile fiancé ya shusila. Tongozo pia una haki nazo na mtumshe de bande itoka amba mfungia. Ama ihukamba umjue mnyawe naam. Idhan wananyangu ala hala. Wanyu ilu amba kwamba rasaka mangi harmazundrolo nyangu wantu wa sheta wantu wami. Mana ta wantu wa she sifane zo wajao ne ilazimu wa stunde. Wakati itoka japa ramtu baba amalu. Woye mzuri, mwana mtaba shasha, aliona nasabu. Wawe mwana nyangu mtu mshehe, wawe mwana wangu na ila ambio jombe basi dini ya hentini. Lihuwa ntu mama wanga vilu amba wasanshi maisha ya nrolo mazito, mana wangali ya deimali, aule bahe, bismillah, mashallah. Wangali ya deimali, awaa, bogos. Wewe mzuri. Bikata jwe jukamba ole mno vinyu. Wava bokabo. Juka mvura bange. Juka kasna adabu e kamji Mungu. Mtu babai tukamba kamji Mungu. Ahija bataso huvulu mwaso huvulu myo mwanaho atoifanya. Idan tawawe mtu mshiu nikiofahamu. Tongo tido kamba ololo indubobdo kamba ololo na deni. Utai mali, mali yorengeleza. Utaha uzuri, uo mwema. Utamana mtashababi, yonto ngonjema. Utanasabu, yonto uzuri. Beki zambeli denti. Bedini. Kizambeli adabu njema. Wa umoja mengonu ma maisila makamjilia al-imamu Hassan ibn Ali. Na uo mjuhu mengonu ma imijuhu ya mtuma. Mwambeba tinamana mtumshe. Usfikiri ni mlo jenaden. Al-Imam Hassan amwambia mbaza wijha mintaki. Mlo jena mtu mria Mungu. In ahabaha akramaha. Na hikaja anvenzi atu mtu kuza mwone shintu. Wa illa miuhibuha na keje para suku kasi mvenza. Lane ya dhulimaha. Mwilo mba mria Mungu. Tajeli ajama kasina mahabba na waibi katore dani. Kato mvulumu. Idhan za wijha mintaki. Mloze na mtu mri ya Mungu. Fa idhan chini ya umana hudatwe para wakati tukalula na umana wa ehe ehe. Anana mali na garibe ukuwa hingia bweni kamji. Aila mwenzita angia dagoni wabu ya bakide huwana. Awasina jee mwenzita ukuhari. Mwana huo yendrolondine yashwa. Idhan tungu tido hukamba. Wawe mwana wangu ulolo, indu babu dokamba ulolo anadeni, na umo tahuwa, tahuwa waja umtu wa dini. Bibaade huta huwa nsiregea, hukamba vake mwana panza la hujiliana, zome ngonu matongo ziloba kwamba usilama zilomboa. Ijuzu, wawenda dagon hae, wendu waketu hadisi na wai, vake na miharam babu ilipare mumta ze shetwanu. Tajeli msila wa mdunga mane ijuzu wakati toko fiance wa hole ana mananyahe mathalan. Ama wanyu hudunga mana tumlawe leova suare leova. Danga tovahan wade fiance usi na ayu haram. Ma khala rajulun bimraa illa wakana shaitanu thalithahuma. Kavasi mtu babana mtu mshe waka uvahana mbade wawo wa ilitu ila shaitanu kade wararu wawo.
Isijeveke wanata mashababi kawa sarmanrolo. O hujiparavanu duo tuweke shetuanwe hungia yu tongo nyangu. Ithan wana nyangu na wasu wa baba narambie uwana. Sikuma na hato jahambi ya mantana rumide duwa jau. Bemna hanija mbafahamu, ngalia fete. Kwani kwa mbilo stahu uzuri, mana bantu baba wengi uzuri do uwanga mijau. Musikite mbele uzuri uzuri uto bakitalini. Wantuma mangavide iloba kwamba waka uzuri. Nanguma hakumna mitano afulera bakita shirinta thalathinta thalathinta matano. Aenda tapara arbainu kamba maza uzuri wande sahula waipara maha arbainu mitano. Ya Allah, baba waipara hamsini. Kapitena uzuri. Kafasi mtu ahambi wa mbosta huo uzuri. Kafasi mtu ahambi wa mbosta huo mal. Musikite mbele ahambi umana. Ukubali wa jolole umana waho. Au wawe mana mtumshe mtumta huo amba ukubala jolole. La wambio ukena yakina amba. Mtu aliona adabu. Mtu aliona dina amba. Katoja udhulumu. Nande uva antu baba wengu wa dhulumu wa antu washe. Morale mbaba na antu washe wengu wa dhulumu wa antu baba. Wa ila uzuri wa nanyangu. Ukabalji wa bahadithi mtumara nguwa mba khairu nisa. Mbura antu washe man idha nazarta ilaiha saratka. Wa idha amartaha ataatka. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa nafsika. Harumi hadithi ya mtuma sulungu wa mbura wa wantu washe dunian banu. Ni mtu mshe ili wamba kwamba idha nadharta ilaiha wa himanga liya saratka wa ujiviwa hauzuruwa. Naz adabu zahe, naz tongo zahe. Kula mtu mshe ili wamba, waibuza tu mangaleo sijivuwa naamu. Katoa jaro mwamba, ni mtu mshe ili wana uzuru uobe, wa idha amartaha, wa hijuma murshantu ongo wamba, aifanya wawe mtume atuaatka aja sotu. Wa idha ghibta anha, na wakati itoko ghibu fanya msafara kusba vunhahe, hafidhatka, ajau hafadhi wawe, fi malika harma imali ya hai hafadha mba kaifa nye ubadirifu, wa nafsiha, na inafsiha mba kalawa, ainda jiteza shera fanya tabia mwenzeho. Ude ubora antuwashe. De mtumshe, mtuyivu, mzuri, aliona ya adabu ya hukambaji hafadhi. Idha nitani mwambia nituwa mba uzuru usilamu kawaraya. Basu wakati tuko utahua, kama mwa venze utahua fete, fiansai fanywa, baboba sije sukui ilu mba kwamba de mjofanyao, fundo la endolo. Sikuile ilo mba kwamba adondo fungi yao. Awa we mtu mshe ilo mba kwamba usikubali. Amba usijo fungi wa. Juwa mba ile siku muhimu harma uhayatu waho. Mana wa uhulawa mba ukamtumba kwa kaharmanrolo. Ujo ngi ya mtu ulio harmanrolo. Yani vavo ubuashkanre shangi na harma maisha ya. Fundo lando lolifanyiwa. Baada mafungijiwa. Uslamu usumusi ya ntini. Vantongo zilomba kwamba uslamu. Ajarambia nyangusiki ya handre ili ilomba kwamba de mafungijiwa. Vanasia. Uslamu ajarbazo. Arambia mba ilazi murkena uzu. Na haushashi. Mtu atajwe zina siyazon sisi jumli saharmasu ala moja. Mana tin malo dzewa. Kula manadamu wakati ika ungia harma inrolo. Jinzi selsu alalini. Ven mana tin malo dzewa. Ljawabu moja.
Mlodze wa wawe mtume na mtumshe mwenre mwaji vidzane bas. Maana mwezi kwa mlo ajana endro la atsa haika ba mwaesh harmanro lo devo mwezi kwa juwa hukamba maisha ya hukato stawi wakati toka uwaweke. Kana antu baba dali wamba ona bora bora nsulole. Morale amba le ova tante mama warongo amba bora nkeza nguton sulole. Maisha ya kasta. Maisha ya kweldu wakati toko renen. Unamnyawe. Na imana ya ukamba unamnyawe. Do ukamba wende wende wa mjivize na waya ujivize. Maana tini mlozi wa mwende mwajivize. Be ujivize na iyo uka jeje. Ujivize na iyo uka nyangu harma marongozi. Ika harma zifian ili. Ika na harma imili. Basi mwezi ngu subhanahu wa ta'ala. Harma ikur'an ya. Arambia hukamba mingun mazaya zae. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Azwajal li taskunu. Tungwe tsodo yoyo. Katua jaro nguwamba wajaala bainakum mawadatan warahum. Nchongwe itoho haruma nrolo ya maisilamu. Nrolo ya teka maipindiswa na mawada na urehema. An mahabba na urehema. Wakati kwa mtume na mtumshe waele waba maana walodzewa waende ndwa jivizane haupinda nguo za mahaba na urehema basi ndio leo stawi wana yango. Na wakati kwa watu waele watu nyangi namba wamtsilojua van imuhimu do kama mnyawe danjivize beti muhimu wa muhukama ni mjivize mnyawe baboka yakiri wajala bainakum. Yani leo bantu baba ma anani wamde mwenyebe wamde lazimu bwana nrumishia njivize yonti nza hanfanye biti muhimu hae wa hukaba mjivize wa jobwe moralo mba vana bwenu weru mba swamde bweni be mwenyedi ya lazimu ala ombio huwa fanyi kula za ufanyi ajoni jivide duwa mbwa mkaisi nato vavu kakiri ya nitongu za ntuzin mawadda na rahma ya lazimu sikihavi utowe uvolwa wakatika usto wa uvolwa mahabba ya kwelu liya parfanao wanayangu vaaya ilu harma ya Qur'an. Mwezingu arsomesa hula wana hii aya hiyo. Maisha yandrolo ya wantu wafungiziwa. Mwezingu alagua lugha harma hii aya hiyo amba manamta tuelewa, mtumuha tuelewa, mustaraba tuelewa, tamtukasna ustarabu na tuelewa hii lugha hiyo. Maisha ya nrolo. Mtu marongo ambaje. Ambia wanadamu ame Qur'an na asusome Qur'an niyo. Mwezi ngwa rambi ya huna libasu lako. Wa antum libasu lahuna. Mtamjue na mnamtu kwa wantu wa mena antu ashe. Basi namjua huka amba wanyu wantu baba na mielewe. Tina neiki harma sutuwa zanyu amba. Huna wantu washe libasu lakum waode zinguo zanyu. Wa antum libasu lahuna na wanyu wantu baba wanyu de zinguo za wantu washe. Hili maisha andolo. Bamtato jisa nguo maana huka amba nguo nti. Yo hakir jise bani faida zangu otini wana yangu. Handa mana tini mwezingu. Maisha ya nrolo aja yofani sana. Nguo. Yotibure.
Vamtuka shinguo, mwana ujua nguo, mtu muhu ujua nguo, mtu baba ujua nguo, mtu mama ujua nguo. Boka tito korija rizisa mbavani, faida zangu nchini. Faida yangu ya handa, doka mba nguo deja uihusitiri. Ngotiri uhusitiro. Ngwede uhuto harma uwadzu wadzi, wehipienda angu wadu wa sitiri. Yani mwezi nguwa venze, ambie uwantu wa she. Amba he wanyu wantu wa she. Na mjua mba wanyu de zinguo za uwantu wame wanyu. Wanyu de ya lazimu wa sitiri. Stara yanyu de wao, stara yao de wanyu. Mbibu wakati de uwe wambia wantu baba amba na wanyu wantu baba, wanyu de inguza uwantu wa she. Yani bimana amba stara ya uwantu wa she, mtu atu msitiri wa mtu mshe wahe, vavo da apinda zinguo za ndrolo. Huna libaso lako mu antum? Libaso la huna? Wawo de zinguo za nyo? Na wanyu de zinguo? Idhan wawe mtume lazimu ujwamba udwa lazimu msitiri mtumshe waho. Na zintongo pia. Javuka na leo, tupara mtu baba ambata ya hijiri dagoni na mshuwa. Weye vinga yivingi shlindwe na arsa ndo eto hadiso. Ta iyaka adzama imba ikade baina ya utu wawai. Mwana mtu mama ambata za hijiri. Baina ahe na mtumshe dagoni, na mtume wahe dagoni. Nwe vinga ala anayo mwenze. Idhan wawo kwa pinde zinguo. Faida ya vili ya nguo. Doka amba nguo yomu sitawidza mtu. Enmanarti ya nguo tini. Baada istara wasuti ya nguo amba mtu wa sitawidza u. Taskika amba senda na harma marengwe na aidi na harusu wasuti ya na ubora wa zinguo. Rizo na amba desto sitawidza u zaidi zaidi. Mana mingoni mwa faida za nguo. Dostawivu. Yeni maana vyo mzingu arongu ambaje. Wanyu wantu wa shena mjuu amba wanyu ide mto stawidza u wantu wa mea. Ode mto wa jali ya warise. Wanyu ide zingu zao. Wanyu ide mto wa stawidza u mwafanyo wantu wa mwafungue. Na wanyu wantu wa mea mjuu amba wanyu ide mto stawidza u wantu wa shena. Mana wanyu de zinguo za wawe de uto mjole wa mtu mshwahe ake mzuri awasike mzuri. Yuluga mtu mwana mtu asijwa na mtu muha asijwa. Mana nguo de zistawi za mtu. Faida ya raru ya nguo. Doka mba nguo de uhafadhu na kula ntonto zila wa uzija mwili nao. Kule ila wahoho. Yojo parara mzide nguo kabla huka maize taipare. Umwili waho. Idhan wawe mtu babadi ya lazimu mhafadhi mtu mshuwa hova simpare ntonto. Na wawe mtu mshuwa hudu ya lazimu ulombio mhafadhi mtu mmewa vasimpare ntonto. Uzibalie siji tazampara. Hidi maisha ya nrolo harma usilamu. Bil idhafa ya huka amba vani manadamu harma wa hayatu wa inyangwa ima asubuhi hito huku ungia. Na huku taswihi ingie. Kavasi shintu wakaona sho zaidi zaidi morde zinguo zae. Vashintu wakaona sho zaidi. Hawakatu mwingira na zinguo zao. Idhan mwezi nguo tahambia mahaa. Wawe beni na wawo mwenye. Na mjua mba wanyo diya lazimu mvite wakatu wengi wa moja mjue na mna mdeilu wa makoma rendi. Idhan wana nyangu. Maisha ya ndrolo mwezi nguwa ya tawahar madago la maisila mduwe ya huna libaso lakum wa antum labu wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma bili ura hijar sangali ya maisha ya wanadam hal wantu wa hayina mna yeilu mba kumba usilamdu wa usia lilasafu shadid wantu kasi namna yeilu. Wananyangu bahadithi mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ali
Arangu amba khairukum khairukum linisaihi wa ana khairukum linisai. Ubora wanyu. Wanyu wantu baba. Ntu ubora rahana wanyu. Khairukum khairukum linisai. Ni mtuitu kamba afete na uwantu wa shewahe. Yani mtuitu kamba mtu baba liofete na mshewahe wavinga na uhawema. Basi ndo ubora wanyu. Na wamido ubora wanyu haruma uwantu wa she. Mana kwelu. Kabasi mtu akovenza uwantu wa she. Awastaha, watukuza, awasaidia na haruma maisha morde mtume Muhammad. Labda mtu tajabu wakati itu kao. Muju wamba mtume dagonahe baadhi za wakati para mweda ko akuhunza talidago. Mamoso ma ibaraza ingo sambil wakana yasiru fi khidmati ahalihi bisiratin saria. Harma siratin saria yo. Wakane mtume zile zarongo lo harma ibaraza nge yakusufuna alahu wa yahlubu shatahu. Zumingu mwantu mwuzi lomba kumba kusifanya dagona. Mtuma kamba kuangaza na uwantu wa shewahe. Onyushu mwantu mwuzio. Udi mtume Muhammad. Salawatu Rabbi wa salamu hu alayhi wa ali. Wakoju wa hukama maisha mema ya androlo. Ili wakati itoka wantu wa stukuza na wafanya na njema hawa. Mtume kwa kamba amkirini Madina adin baina mkirini na dagolahe bakashibaka wawo kabla huka amba angie mirabu na ajoswalidza kuenda harumwe shibaka iri umoja mengonu mwa mtumishwa ajam tanarab zizinyele vwangia mirabu na ajoswalidza ni hijiri ziparu hana amba mtume salawatu rabbi wa salamu hu alayhi wa ali. Baambiza wakati akodunga manna maswahaba he wala wa maoru wa senda harma msafara wa senda harma jihad ya u akoenda taawa hilamu nzeva muju oho makavasi mtu ato kuhonti kavasi dago kavasi muji akuambia maswahaba hava na mkembele munilishe wa mna mtumishu wa nguvani Benaisha ne hadithi ya ito basiku mengon masuku mtumba ambia maswahaba hana mwende munilishe bani kavasi mtu waonobe amambia bwen shuka harma shpandra shafu. Taka toshukaja, akwanga zana mshewahe, hadanga zola mashinrano. Ambyo mesobe na mwendo, wajipara harimu ya dezeru yode wae tu. Amiribwenwe wajua wajua angazi. Tawaya Aisha rongwa wuka, siku ya handa tishindrana na wae timshinri. Tava viri maha, siku ya ngina nshushu tena, rijara kushindrana anshinri, wakatuwa mtume atiha rongwa bahadhi hibi tilka. Mara inde hai mara ilu waka nshinda loota mti mshindi. Benaisha arongwa na imana nshinda mara vildo kaba babo maza tinere tingianya ama tako shinda na enda tena. Mtuma kwanga jana antuashu wa hini. Mtuma kuju weka mba kenti na umoja mingonu ma antuashu ya haruma vahanu walao. Vashkombe shtula dhia mathalani. Mtu mshaha rengesh kombe shile ano lidziale. Basi mtu makotunda angalia uvahanu ilo mbokomba mshuhi da rengesh kombe shile amidza malomo yahe anwa rengesh kombe aja amidza malomo matuku fiahe de vale mtu mshaha ka amidza malomo yahe. Iden wananyangu va wantu ilo mkwamba. Wili wa moru maisha ya androlo. Duka mbantu waenshi wale, wanwe, walale, wafanye wana. La. Mingu mmantu ongo zirengele za androlo wananyangu. Dangajo la mtume na mtumshe. Wanyumli yovandende ilo mkwamba. Wayo lawa angaza mpavi na mshewa. Mani kula dangajo. Na hika kalisna haramu. Hausha shuwa na zono orongwa malo makru. La hingi ya mpesa. Tende ya bufu.
wavolo chini haram beo paru wantu wa steza karata wa steza domino wa steza mraha it's haram baso nyu msijua waiketu uteze mraha waho mwenze kusina tatongo ipara kwa vasta faide bewe hendo uteze mraha waho na mshu waho dagunu spara na thawabu unyujua ntokoyo wendo uteze karata zaho na bweni hania ya hukamba usonro mjivita uspara thawabu wana yangu bivwa mtu amba kashinu kamba ateze karata na mshu wahe anazi nguvwa ina ateze mwenze ateze mraha mwenze bena mshu wahe kasina sukuwa tumambi ya makonjo rukentiri teze pravis karata baswa mi nswa mamba wakati itoka wende idhkhal sururu fi kalbi almu'min na hali mshu wahe katso venza angaza mpavi na wawe denda liyo mingurumanyu vani ilu amba basuku ana nafasi amwambia tu ben he kojo leo vanir fanye msafara ramoro na rende mpavi ratembe mitsami huli na rende mpavi taru wasili mpavi ha mbeni ratembe tu makavasta na sabab baje tu msodo tembe yani yomfanye sio tu mfanye muna nafasi karende mpavi nzuani karende mpavi ngazija karende mpavi muali vantu amakavata sabab zani zomfanye sio tu mfanye na bwenacho jivyo kato jivyo. Bali nisimwambia na ikava mtu kapore ifanya na ifanye nyangu leo. So wana alhamdulillah mijetu pia ina restaurant. Mtu endra wataaza hula wali. Deni mingu nmanyu vande ilu waba poro mvinga mpavi mshuwa henda restaurant wali. Vantu wama nyangu wazwala. Wapara na mtu mshe wahi wafungijiwa. Kaya poro hijiramba mvinge bweni mpavu wende. Haru mama na restora amba sondola uweli. Kule siku silada goni yoti mbovu. Binti nde imenyamba mvinge mpavu ule obweni. Mwende pavi. Bava hanu mule mangaze. Yombovu. Pasina ikava mtu kaporo ifanya. Ami susu ya nyangule ifanya. Mana ito regeleza zindole. Waja ala baina kumba wadatan. Doye iyo. Jala bainakum mawaddatan wa rahma. Wanayangu vani kula ntongo yoduga. Na ntongo nyingi za yoduga zoka zuregi ya tena manamza. Wasu anadamu wasu uduga. Wendata uparamaha sitin sabuin thamanin wa uduga be. Haluto shudo fanyo ntongo urege manamza. Toka na nguo, wipindi na wipinda, wifua na wifua, ija terere ni. Itahaya, iduga. Basi mingu ni mantu wangu ziliomba kwa mbazo duga wa jao. Tamahaba baina ya mtume na mtumshe. Na nuendata ipara akati ya duga, duga na kulalo la tavita matalo za wana weo na mamawari mahaba ya rende ni. Ya vungu hampavi. Mana wana wahija warenga la ufuvu na hikavaja wa juhu vavu warenga la ufuvu. Be, mahaba, tajeli yende tayaduga, yani mtu ujua huya jadidisha. Yani mtu ujua huya regezi ya redenu, ya kemavia. Utonjiso tufanjeshi. Na hana ntongu zili hili wama kwamba wakati mafungia masa wako zifanya na mshe waho. Uziregeze. Wene nyangu liu vantu hili wama kwamba wakati ule fiancé ilio au wafungia masa. Leo fiancé ya vavo wa ruksu wa wasijua hadisi. Wasibeleshi ya nazi mesaji, whatsappu. Kula suku je t'aime, je t'adore. Sans toi, je ne peux pas vivre. Je ne sais pas si je suis à toi, Gégé. Oui, mzuri rano mwezi wa arbatashara. Marongozi mazuri morde ayo, yayo uka vale fiancé ilio na vale nrolo ya rendan. Yafanyishi havas. Bevantu ilo mokomba, muda wa mwenda mezista, mwaha uviri. Je temu yu kamba idalwa na kamwe. Je t'adore quand il faut t'aider. Sans toi, je ne peux pas vivre. Où sont les gens qui sont en train de se faire? Parce qu'il y a des gens qui sont en train de se faire. Où tu parles de mon papa, tu as joué à mon vin, tu as dit, « Eh !»
labda kwelu usimanye sana mahaba demingo matrobo zivida mtu mmema or halo zivida mtu mshe mtu mshe hasukia asivenza kula siko hukio mwambie mba je t'aime mtu mshe hevenza hukio mwambie mba muvenza chinu ufanisa na mtu basi vontu bebe yu indite tiri hajabali yu akwirongwa na akoshiviwa ijete barakat mana mahaya ene mahaya viri yitiri hajabala ma kasino humambia bina majotem subhanallah mboja mengoni mawajuhu wa mtume Muhammad ne al-imamu Jaafar al-Sadiq salamullahi alayhi na wo imamu mengoni mama imamu al-bawo shu islam arongwa ba kawlu rajul li zaujatihi inni uhibbuki la yakhruju min kalbiha abadan urunguzi wa mtu baba amwambia mtu mshwamba inni uhibbuki wa min suvenza la yakhruju min kalbiha abadan urunguzi wa kaula wa harma roho ya mtu mshewo abadan yani mshwaho tajila sijwa mbo mvenza wa umwanye samu buye uvenza kula sukwa hukio umwambia mba muvenza basi leo tawana mesajwa jetem tongwe nyangu vana antu wa hukamba renden oh nanzito wana nyangu narifanyo jitihadiyo wala yu taaibu beki nyume idhan wajaala baina kumma wadatan wa rahma ni harma zintendeyo khairukum khairukum linisaihi wa ana khairukum linisaihi bili utu parantu baba amba wawu wa hudaru wa hulankeme mhudaru wa hunyongu waliji katika kwa ubenafa nyamana kosa wafanya ntongo kalazima wadala ntongo aa we mhudaru wa huto wazi amri za shmiltera balvada antu warongo hukamba mtu mshe ule sasa na nrimuna ike kwa mhamu wa babo wanenyangu wa ujinga inaha raihana mtu mshe le fulera ya lazimu ulrenge ukeni baba wahilnu nkana ulrengeleza wanenyangu inaha raihana wanenyangu na hikamvulisha ntongo zini zirongo maisha yanyo atorengelea dagolando lukala zimya kamba ntongo dozozo wantu wema subuhi wanwecha walao waende mahazini warege ojo le shahula la dagolando lui lazimu livingwa na hawa ya ntini ya mahabba na hawa ya mahabba de hufanya ntongo zili wamba kwamba zisista wija maisha na mengu ntongo zista wijao de huangaja na mtu mshua de wuhu kamba wehijua mantongo ini beni simjivi ala ambio mfanyeyo. Owe beni wehijua mantongo ini mwenyeyo mjivi ala ambio mfanyeyo. Ama wakati itu kumenshanyu ya bakidwa iwayo ya tende ya monotoni ntongo de uyo uyo. Yude ndrao taivungu za yende taaya jali ya mahabba ya duga ya taha ya yakomo. Na hikasu kufaja na sababu. Baparwa na sababu ya umani, mahaba kavo be, maumani ya shundungi ya haraka ya jameni. Itha nwene nyangu, ndrolo ntongo muhimu harma wa maisha ya umanadamu. Na mtui kama ndrolo ya hestawi, maisha ya hestawi. Na mtui kama ndrolo ya hekaya stawi, tajelu wako mkiamba anade imali ya deni. Mkiamba ana ufalume uvi, ana sheo de shivu. Bene hika kaspara na nabweni wahe. Watoka na maisha. Na kamgwa venze biithinillahi ta'ala. Chajanimben baadhi za naswiha. Zantongo zilomba kwamba zo venze samtu asifanye zaidi zaidi haruma maisha ya ndrolo. Ile rsaidie wa wajonyi ya haruma zindrolo. Na wawali yuharma ushababa mbama za harma sindrolo bela abda kasi juwa mbanzuzuri sifanyo ontini na mbovu zimenya ontini henda situwa saidi na bavo hahumtia ni usho kwa idarsi ya meso kamgwa venze meso rtojarjo rjibu suala
Le huka mbavani jivinge jeje wawe na mtu mshwa. Basi mengon mantu wangu hilo mbakomba nso mwambiani izo dokamba waota haumesha mema lawambio ukefundi wa mtu mshe waho dosike kavwi wa mtu mshwa. Wanyo ujua hazi ya fundi be. Fundi weso mesa, akumbusha, arekbesha, aenzeleza. Na hazi ya kazi ntini? Hukuma. Hukuma. Aondo. Ntini hazi ya kazi? Hukuma. Na kava mtu astahika aondo au mondo. Amrengi hau jito. Basi mtu atahau ndrolo nzuzuri la wambio rendeni. Kafundi wa mtu mshwa. Walo sijifanye kali wa mtu mshwa. Mwezi mgu watu rijalia kamu kwa venze. Rijuomba utoka jeje fundi. Rijuomba na mtu ukakadhi wa ika jeje. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma tahir kulubana mina nifak. Wa alsinatana mina alkadhibi. Wa ayunana mina alkhiyana. Wa amalana mina alriyah. Wa jawarihana mina alharam. Rabbana atina fi dunya hasana. Wa fil akhirati hasana. Wa ma baynahuma maghfiratan wa rahma. Mwizingod wa rambiyar humye bas tasir jarsu humye. Tasir wombo emihonu yatu. Jarimi mbelze milongi ya horsumi usiregeze khaibina na ziduwa zatu. Na ika mengon mwasi vani wa mtu alio muadir sumi wa mbeshkali. Na ika wa mtu alio na deni mwadibu ya rabbal alamina rsumi wa mlivye deni. Mwizingu na ika wa antu kawasina hazi wabulie milongi ya khairu wa parehazi njema. Mwizingu na ika wa antu kawasina wana rsumi ya waruzuku wa nasuli hivu. Na wawalio na wana wapote ya nsumi ya warekbeshe wakumushe. Ya arhamar rahimin. Mwizingu rehe muskuilu wa madirtore nga waroho zatu. Urehe muskurto tulu wa harma mahaburi yatu. Urehe mwakati toko rich para merza munkar na nakir. Na wakati toko rich para harma ishanza shakiyama. Na wakati toko rich para harma isirat. Urba badzire maho tarke mengun mwantu watu ngiodi harma mpevu ya. Wala risike mengun mwantu watu kio tamvushu omoro. Ya arhamar rahimin. Mwezingu rijali erike mengon mwantu watu nufensha inti yatu inu. Walari sike mengon mwantu watu dhuru inti inu. Rijali erike mengon mwantu watu tukuze inti inu. Walari sike mengon mwantu watu vungu inti inu. Rijali erike mengon mwantu watu seidi inti inu. Walari sike mengon mwantu watu rumilio hui inti inu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kula mtu alio na duae na itoe na mwezingu watu ikubali inshallah. اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.